My name is Mugemanyi Kabatiza Charles. I'm a football network reporter at Musasa Camp. I am with Mbangutsi Alex. Mbangutsi Alexi, nani mwenye ataibuka ushindi wa World Cup? France. France watashindana goli ngapi kwa ngapi? 3-1. Alafu mchezo itamalizika dakika kungapi? 90. At regulation time, nani mwenye atashinda goli ya kwanza? Kylian Mbappe. Kylian Mbappe will be the first score. Thank you very much.